Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya taharuki kuzuka kwa mashabiki wa Simba Sports Club juu ya kipenzi chao Kratos Chota Chama kuwa amesaini Yanga, sasa mwenyewe amefunguka rasmi. Uongozi wa Simba hivi karibuni ulianza mazungumzo na nyota huyo wa Zambia ambaye ametokea kupendwa sana na wapenzi wa soka nchini, ikiwa ni pamoja na wale wapinzani wa Simba, na hii ni kutokana na uwezo wake uwanjani. Hivi karibuni Chama alinukuliwa akisema kuwa anawaheshimu mashabiki wa Simba na asingependa kuwaumiza kutokana na mapenzi makubwa walionayo kwao. Na kwa upande wa uongozi akisema kuwa wanamhudumia vizuri na sasa wanarekebisha zaidi maslahi yake, hivyo angependa kuwapa heshima kubwa, huku akisisitiza kuwa anawaheshimu Yanga lakini hawezi kucheza timu zaidi ya Simba, vinginevyo aende ughaibuni. Leo Jumapili tarehe 15 mwezi wa 11 2020 kupitia ukurasa wake wa Instagram amezidi kuwakata maini wale mashabiki wa Dar es Salaam Africans waliokuwa wakizusha kuwa ataenda Yanga, pale alipoandika once a lion always a, akiweka dash dash akimaanisha kuwa unapokuwa Simba daima wewe ni, akiacha sehemu ya wazi ili mashabiki waweze kumalizia kuwa daima ni Simba. Tetesi zinasema kuwa Simba wamemwekea dau la shilingi milioni 400 kama fedha za usajili na mshahara wa milioni 16 kwa mwezi. Takribani wiki mbili zilizopita Chama amehusishwa kutua Dar es Salaam Africans dirisha dogo. Hiki ni kitu kisichowezekana kwa vile mkataba wake unaisha Juni 2021 na ni kinyume cha sheria kumsainisha mchezaji mkataba akiwa hajabakiza miezi 6, isipokuwa klabu yake ina uhuru wa kuongeza mkataba wakati wowote. Basi hilo ndio sakata la Kratos Chota Chama kubakia Msimbazi likiendelea namna hiyo, ambapo sasa tunaelekea ukingoni ambapo Simba Sports Club muda wowote wataweza kumtangaza kuwa ameweza kusaini mkataba mpya na wekundu hawa Msimbazi kubakia katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Hata hivyo hawana haraka kwa sababu mkataba wake alionao bado ni mrefu. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.